matatizo, una ugonjwa, una pita kwenye changamoto ngumu sana kimaisha, nyosha mkono wako. Haleluya. Nyosha mkono kama wewe kuna binadamu ambaye hana shida, mimi mwenyewe na shida. Haleluya. Mimi mwenyewe nina changamoto. Sema amen. Haleluya. Lakini leo nataka nikufundishe kitu cha tofauti. Ni namna gani unaweza ukaitumia changamoto uliyo nayo kumdhihirisha Kristo. Hello. Ni namna gani unaweza ukaitumia changamoto uliyo nayo kumdhihirisha Kristo. Are you getting me? Haleluya. Sisi wote tuna changamoto. Amen. Sisi wote tuna majaribu. Sisi wote tuna shida. Lakini ni kwa namna gani unaweza ukaitumia shida uliyonayo? Haijalishi ni shida ngumu kiasi gani. Haijalishi inakupa taabu kiasi gani. Na haijalishi imekuumiza, imekukondesha, imekuvuruga, imekupunguzia marafiki, imekupunguzia ndugu, imekupunguzia jamaa kwa kiwango cha namna. Changamoto uliyonayo ni lazima imdhihirishe Yesu. Haleluya. Amen. Tuko pamoja, amen. Kama una changamoto, ngoja kubadilisha kidogo ufahamu. Kama una changamoto yoyote na wewe unaichukia changamoto uliyonayo, hauwezi kumuona Kristo. Amen. Kama una matatizo, kama una changamoto, halafu unaichukia changamoto uliyonayo, huwezi kumuona Kristo. Arudia tena. Kama una changamoto yoyote, kama una tatizo lolote, kama unalichukia tatizo ulio nalo, huwezi kumuona Kristo. Hello. Amen. Oh, labda mimi nakosea kusema. Amen. Yawezekana umefundishwa tofauti mahala pengine. Lakini mimi leo nataka nikugeuze kidogo. Haleluya. Changamoto uliyo nayo ni tiketi ya Yesu kujidhihirisha kwenye maisha yako. Amen. Unanisikia? Shida uliyo nayo ni mlango wa Kristo kujidhihirisha kwenye maisha yako. Amen. Changamoto uliyo nayo ni mlango wa Roho Mtakatifu kuonyesha utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni kazi, ndoa, biashara, chochote ambacho wewe unakiona kimekuwa tatizo kwako, ukikiangalia kwa mabaya hautomuona Bwana, lakini ukikichukua kama mlango ama kama njia ya kumdhihirisha Kristo, utamuona Bwana. Amen. Oh my God. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu hawezi kuonekana mahali pasipo changamoto. Pick up this. Angalia jambo hili. Mungu hawezi kuonekana mahali ambapo hakuna changamoto. Amen. Ili Mungu aweze kuonekana, lazima changamoto iwepo. Amen. Oh, oh, oh. Amen. Listen this. Amen. Pande kuwa hapana changamoto, Mungu asinge umba dunia. Amen. Amen. Didn't hear this. That's what I mean. Pande kuwa hapana tatizo, Mungu asinge umba ulimwengu. Amen. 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 Bwana waliokuwa wajui, nisikilize. Mungu aliumba mbingu na nchi. Amen. Alishia. Amen. Amen. Mungu alishia. Alishia kwenye mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa tena. Mungu alishia. Lakini ilitokea changamoto. Oh, oh, oh. Ilitokea tatizo lililosababisha Mungu aendelee na kazi ya uumbaji. Amen. Look at it. Biblia inasema hivi. Mungu alipoumba mbingu na nchi, na nchi ilipokuwa ukiwa tena utupu, nini kilitokea? Biblia inasema maji na giza
ikajaa juu ya uso wa vilindi vya maji. Yaani juu ya uso wa nchi maji yakajaa. Juu ya maji giza likatokea. Jiulize swali, kama Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, maji yalitokea wapi? Giza lilitokea wapi? Okay. Nakumbuka niliwahi kuambia hapa kanisani kwamba maji na giza vilisababisha Mungu aendeleze uumbaji. Lakini wakati mbingu na nchi vimeumbwa, vilikuwa ukiwa tena utupu. Hakuna mahali panatuambia Mungu aliumba maji. Hakuna mahali panatuambia Mungu aliumba giza. Baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, kitu kilichofuata kwenye uumbaji ni nuru. Wakati giza limeingia, wakati maji yameingia, Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu akaja akatua juu ya uso wa vilindi vya maji. Let me explain it more. Wakati Roho wa Mungu anatua juu ya uso wa maji, maana yake Mungu alishakuwa amekosa kitu cha kufanya. Hear this. Nisikilize. Roho ilipokuja haikwenda kwa Mungu. Roho iliposhuka ilitua juu ya maji. Kitendo cha Roho kutua juu ya maji, maana yake Roho Mungu imetua kwenye changamoto. Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, aliumba mwenyewe. Maji yalipojaa, Mungu alishindwa, nambia sinakosea, Mungu alishindwa kuyatoa maji, ilibidi Roho yake ije. Roho ya Mungu ilipokuja, Roho ilitua juu ya maji. Bila sababu. Hapo mwanzo Mungu aliumba. Unajua maana kuumba? Eh? Maana yake Mungu alikuwa anaona. Ndio maana akawa anaumba, alikuwa anaona. Amen. Bila sababu Mungu alikuwa na viumba vilikuwa vinaonekana kwa macho. Lakini maji yakaja ili kuvuruga uumbaji. Kiasi kwamba Mungu akiwa anaumba, maji yanaharibu uumbaji. Unajua maji huwa hayatulii. Maji yanacheza. Asione. Huwezi kuumba kwenye giza. Unanisikiliza vizuri? Huwezi kutengeneza kitu giza. Na ukikiumba kwenye maji kinaharibika. Kwa hiyo maji na giza vilikuja kama changamoto. Ndugu. Nini sema hivi? Baada ya Roho kuja, Roho akatua juu ya maji. Kitendo cha Roho kutua juu ya maji, maana yake Roho ilikuwa inatuliza maji ili Mungu apate nafasi ya kuumba. Lakini kuumba tena ilikuwa haiwezekani. Biblia inasema hivi, ndipo Mungu akasema. Akasema. Neno kusema sio kuumba. Mungu akasema iwe nuru, ikawa. Kwenye nyumba ya Yesu kulikuwa na watu wengi sana. Kulikuwa na watoto wakubwa kuliko wote. Lakini hawakuwahi kukutana na changamoto.
Exodus. Biblia inasema nini? Laiti kama Yusuf asingetiwa gerezani, asingepata nafasi ya kutafsiri ndoto kwa utasiri. Ni mtu anaelewa? Unanisikia? Asingewekwa jela, asingekuwa na changamoto ya ubakaji, asingekuwa na changamoto ya kuuzwa. Unatembea juu ya maji katika Zanzibar. Unafika katikati ya maji unasimama.
kuzunguka mahali ambapo umesimama. Unaacha roho. Pereke chumvi. Anainuka niko. Hapo kwenye maji. Wewe pereke ule zaliwa jana kwenye ule mwanga wa umaroni. Niko. Lakini leo maji yanatua. Wote waliokufa kwenye MV Nyerere, let them rest in peace.